Mamlaka ya hewa yanapenda kuletea utabiri wa leo kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Hali ilipo hitimu saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Hata hivyo, kwa usiku wa leo ni matarajio tu kwa maeneo zuka mkoa wa Mara, Mwanza, Shinyanga, Tabora pamoja na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi kwa usiku wa leo. Wakati maeneo zuka mkoa wa Kagera, Geita, Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa kunajikuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunajikuwa na hali ya mvua kwa siku wa leo. Wakati maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa siku wa leo. Na hapo kesho ni matarajio tu kuwa maeneo zuka pwani ya kaskazini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo utakuja kuvuma kwa kasi kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya bahari itakuwa kwenye mawimbi makubwa. Hata hivyo, mamlaka ya hewa inapenda kutoa angalizo kwa wakazi wote wanaoishi katika pwani ya kaskazini na kusini kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Hivyo mnaomba mchukue tahadhari. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, ni matarajio tu kuwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo kanda za Victoria hususan katika mkoa wa Mwanza, Mara, Simiyu pamoja na Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Kagera na pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo utakuja kuvuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa itakuwa kwenye mawimbi makubwa kiasi. Upande wa magharibi mwa nchi yetu hususan katika mkoa wa Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa kunajikuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Tabora utajikuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi kwa siku ya kesho. Wakati maeneo ya kati ya nchi yetu yanatajikuwa makavu kwa jumla yenye vipindi virefu vya jua. Wakati maeneo ya mkoa wa Morogoro pia yanatajikuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upande wa nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma kunajikuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upande wa kusini mwa nchi yetu hususan katika mkoa wa Lindi na Mtwara kunajikuwa na hali ya ukavu kwa jumla wenye vipindi virefu vya jua. Na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 40 kwa saa kutokea kaskazini, na hali ya bahari itakuwa kwenye mawimbi makubwa makubwa. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambapo kiwango cha juu kinatajwa katika jiji la Jamena nchini Chad kwenye joto 36. Kutoka mamlaka ya hewa, hatuna la ziada. Usiku mwema.